Shida ya mheshimiwa Kuttuny na bishop hii nataka niseme na ucorrect. Ukiwa na bibi yako ama ukioa bibi, unaoa bibi mwenye yako chini kwa miaka 5 ama miaka 10 ama mkorika mmoja, huyo ndio bibi, si ndio? Lakini ukienda ifike mahali unafanya mapenzi na mama yako na miaka 55 zaidi na wewe uko miaka 30, mambo itaharibika. Kwa sababu huyu mbunge wenu shida yake sio kubwa, na shida yake si ya watu wa Charanganyi, shida yake alienda akashikana. Unajua ukishikana na mama rika ya mama yako, utapata comfort kama ya mama yako ila nyumbani. So akikwambia fanya hivi utafanya hata ujue kama umefanya makosa. So mimi nataka niambie Kuttuny, wachana na huyo mama Nancy. Atakuharibia maisha, utapotea, na ndio huyu umepotea. Mimi naona watu wanapiga kelele hapa. Kwa sababu Kuttuny bishop ameshikana na mnyama ya miaka zaidi ya 55 na yeye ni kijana wa miaka 30 kama sisi. Na ndio unaona yeye maneno yameharibika. Your Excellency, saa zingine tusameanga hawa watu, lakini ndio asameo vizuri. 2022 inakuja. Akaameja moyo wa kupiga kwalenji. Wulikipendi kumeje gete bina ngom. Mamichi na chamech. Ngogere bichu wala kuchu kubaldos, chuku melen baldos, amu baljini kia ke. Ndogo chita na kusama kajere, tunguna kukar kia kila mbine na wapaye nubwara umdapati yango. Kumelen kukubaldi na mugingi le kukwate. Lagi ningen bichu nko letinye kirikit. Nalasu makabisa kwa nam metita kia, kwa nam gelda kia, kwa nge takina harap Kuttuny kwa nama kia punik. So kumaja kwa nam saruriyat, kumaja kia mwai wakile je, ungete bine ngom. Akwa likipende kia sultei, kwa ungo ingo virakje wa sante sana.